we uyu ni muthenya munene muno hari we ngenda kwira ngai ate omuthe ye mbere nene ni Steven kiwa katabia na muthenya wo muthe ndi na ngatho cia mwanya muno ni mwene nyaga ni kuginyithia haha tugakorwo ati tukuhota guthie kuika ati kuika uhiki witu na tukamucokeria ngatho ni tondu kuma riria twaciarirwo riria tuombirwo nginya ihinda riri aria tukinyithitie ni kuri twaciaranirwo nao no ma ni ati matituraga ithu tuturaga ni turacokeria mwene nyaga ngatho na tukauga na hau hangi ni tumwihokete muno ni egutwarana hamwe na ithuĩ kwĩ na andũ mamũteithĩtie kũharĩria mũthenya ũyũ nĩguo ũngĩenda kũmera atĩa nĩ ngwenda kũmacokeria ngatho cia mwanya mũno nĩ tondũ nĩ tũkoretwo na mĩbango na nĩ tũgire mbu na tũgĩtĩkwo na komiti ĩgĩũka na ĩgĩbangwo na ĩkĩambĩrĩria na no ndĩmacokerie ngatho cia mwanya mũno nĩ tondũ ũma ũma matũnyitĩte ta ciana ciao ta andũ ao nĩ magatũteithĩrĩria kĩmbia kĩmataro na tũkaigua tũcokia ngatho cia mwanya mũno ũguo harĩa tondũ no marĩ nĩ ngũmacokeria ngatho na ndĩmere ngai wa muoyo aramarathima mũharĩrĩrie ihinda tarigana atĩa tũngĩcoka na thutha hanini haya ũhikio tũharĩrĩrie ta mweri ũmwe na nuthu mũthiru twarĩkania na ũthoni tũkĩanjia kũharĩrĩria na ũma ũma no nyene nginya tũiguĩrire tha mũno ona agatwĩtĩkĩra tondũ tũciĩciragia no twĩke ũhiki ũyũ niĩ ndiĩciragia no njĩke ũhiki mũnene niĩ ndauga hihi na ngahika ũhiki ga Sunday njehereire no ngai tondũ nĩ mũiguatha na ndatiganagĩria andũ ake no njuge nĩ ngatho cia mwanya mũno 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 kwĩ ngai witũ challenge irarĩ ta irĩkũ ũguo gũtiagaga challenge ũndũ wothe ũraharĩrĩrio aya challenge ĩrĩa ĩrarĩ ho nĩ mũhuko mũhuko nĩ ũrarĩ thĩ mũno tondũ maũndũ no maingĩ na ũgakora nĩ ma kĩmũhuko wĩ thĩ mũno no ngai no mwĩhokeku tondũ kũgerera favor yake wera andũ nĩ marakũnyita na mũgateithania na njĩra ĩmwe na ĩrĩa ĩngĩ ũguo ngaigua gũcokia ngatho mũno na challenges no nyinga ingĩ tondũ andũ arĩa mũrĩ arata akwa tarĩu niĩ ndanera andũ ũrĩa tũreciria na harĩa nginyĩte no akora nĩ magũtirikana nĩ arata akwa hakuhĩ no through God's mercies no njuge challenge ciothe nĩ tũhotire gũci overcome haya ũngĩenda kwĩra aciari aku atĩa nĩ ũndũ wa gũkũrera nginya gũkinyĩte wa kũnyitĩrĩra nginya mũthenya ũyũ aciari akwa James Gatambia Mbũgua na Ruse wa Ngare wa Gatambia no ndĩmacokerie ngatho nyingĩ mũno kuma kũnjiara kũndera na haha nginyĩte ũma ũma matirĩ mandiganĩria niĩ ndĩraririkana wega mũno ndĩ wa kerĩ mũciĩ-inĩ ũyũ na idea yothe niĩ ndanakorwo nayo ndera my mom they were supportive gũtirĩ ũndũ ona ũrĩkũ ingĩamerire wone nĩ mawĩ na ũteithio mangĩrĩha kũnyitĩrĩra tondũ niĩ ha mathomo nĩ ndendete mũno na nĩ manginyithirie harĩa manginyithirie ũguo ngai wa muoyo marathime mũno na ngamahoera wendo ũcio ũtũre na ngai amongerere ũraihu wa matukũ na wĩingĩ wa mĩaka ũguo no aciari akwa na ndĩmwendete mũno aciari akwa my dad my mom I love you so much no wega mũno rĩu tũkĩgĩa na ihinda rĩega na ngai agĩtũtongoria harĩ maũndũ mothe amen asante sana asante rĩu ihinda rĩrĩ ũmũthĩ kwĩna matanya na ndĩ mũndũ mũkenu mũno nĩ tondũ mũthenya ũyũ nĩ wakwa na mwenda wakwa arĩ we Grace wa Ngare wa Mwangi kuma kũrĩa ararĩ na ũmũthĩ nĩ mũthenya mũharĩrĩrie mũno nĩ mũthenya wa ikeno nĩ mũthenya tũrahoya kĩrathimo kĩa Ngai gĩkorwo kĩ hamwe na ithuĩ nĩ mũthenya tũrahoya tha cia Ngai ikorwo hamwe na ithuĩ nĩ mũthenya tũrahoya tũkenanĩre gĩkeno kĩa Ngai kĩonekane na tũkahoya mũno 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 atĩ Ngai atwarane na ithuĩ haha twanjĩrĩria haya kwĩ mũndũ wakwa arĩ we Grace wa Ngare Mwangi no nyende kũmũdedicatĩra kabirũbũ kamwe we nĩwe njata yakwa rũbaru rwakwa niĩ acio angĩ nĩ mũingĩ wa gathagu ikeno ciakwa nowe wiki ũguo mũndũ wakwa nĩ ngwendete mũno
na tuchamanie kuria kigongona ine nigo tunyitithanio tukorwo kindu kimwe asante ni sana asante thank you karibu kwa majina naitwa Gerald Olomnyak Dikir yes na siku ya leo ni siku ya Steve na Grace na ambao wanaenda kuanza maisha ya ndoa na tunaenda kuunganishwa kanisani na ndio tunaitanga church wedding na tunamshukuru Mungu kwa hilo mbali na ambao wametuleta kwa hivyo tunashurudishia kwanza shukrani watu wote na ambao wamehusika committee watu wa familia marafiki na hata mwenye anatengeneza video yenyewe tunamrudishia shukrani kwa sababu hii ni memory na ambayo itatusaidia kama si yeye hatungeweza kuwa tunafanya nini kile ambacho tu ningewaambia Steve na Grace ni ya kwamba wanasemanga marriage is a point of no return. Ya kwamba unapoingia safari unapoianza hainanga kurudi nyuma. Kwa hivyo tunajua kwamba ndoa zote zinakuanga na changamoto lakini si wote huwa wanashinda. Hoja kubwa ni ati ukue mshindi. Ya kwamba kama kuna changamoto itatokea katika ndoa ngengana nayo na umuhusishe Mungu. Mungu akiwa pamoja na wewe utaweza kufanikiwa. Katika mafanikio yote ya ndoa, Mungu ndiye anakuwa kiini kikubwa. Mungu ndiye anakuwa mwanzo mzuri na mwisho mzuri. Kwa hivyo nitawaambia tu hata wanapoingia katika ndoa wasimsahau Mungu. Wamhusishe Mungu kwa mambo mengi. Wasiwasahau pia marafiki na ambao wamekuwa wazuri kwao na ambao wamefanya na hata wale na ambao walikuwa na nia tofauti na kile na ambacho walikuwa wanataka kukifanya leo wawasamehe na waweze kuendelea mbele. Mungu awabariki sana. Asante sana. Asante.
Ni Grace Wangari. Ni ngucokeria Ngai wakwa ngatho ni tondu wa muthenya uyu anginyaniria. Ni ndiragoca ni tondu ni njui ti kawaida gukorwo ndi haha no ni kirathimo giake. Ni ngucokeria ngatho aciari akwa ni tondu wa hau manginyitie kundera kuma ndi munini nginya hau nginyite. Ni ndiramatia na ngamagocithia. Pia ningependa kushukuru Steve ni tondu wa kuhe kanya gaka kunipa chance kuwa kama mke wake wa ndoa. Nashukuru sana na naomba Mungu atubariki ili tuweze kujenga ndoa yetu. To my best couple, nigucokia ngatho muno kwa sababu ya wakati ambao tumekuwa pamoja nanyi. Tangia wakati tulianza hii safari, mumekuwa pamoja nasi, mumetushikilia, mumetuongoza mpaka wakati huu ambapo tunaenda kumalizia hii safari. Naomba Mungu aweze kuwabariki sana ili na huu upendo uendelee kuzidi nao. Wazazi wangu, mom and dad, nashukuru sana kwa hapa tumefika. Mumekuwa pamoja nami, mumenishikilia na naomba Mungu awabariki. Mimi ni Jane Wanjiru na mimi ni mama Grace Wangari ule kaliki mthenya wa umuthi na nindirakenera Ngai tondu ihinda-ini riri Ngai hau ekite amurutite na akamukinya ihinda-ini riri. Ningira Ngai amurathime na kuma ihinda-ini riri amuhe na muciĩ mwega na gĩikaro kĩega na Ngai amarathime. Grace witu ni muthenya wa kirathimo uyu turakena na tukagocera Ngai witu ni tondu wa haria kurutite na haria kukinyite muthenya wa umuthi wa gikeno. Mandiko ma Ngai maratwira muthenya wa umuthi that we niwe murathime gukira akothe ni tondu ni wegirire mwene. Na riu ni ta mamu wanyu ngakena ni tondu wa guturwo urugamite na Ngai ugaturwo mwihokete agagukinyaniria muthenya ta uyu agucaririe na akunengere muthuri uria uri wake kuma guko-ini gwake. Na riu muthuri ucio ri kinya riria riu nikio ndakuhumbira uguo tondu wi wake wi wa muthuri ucio nikio ri twakuhumbira uguo na mam nigetha twakinya kuria kanitha-ini ri age na ihinda ria gugukagua no nie bururi wothe onie kirindi giothe uyu nanie niwe ndithurire uguo ri kuma ndagika ino ucio nowe uriheo rutha ni muhunjia nigetha atuike rwa gukunura kunithanie o ta uria Mwathani erekeire kunithanie muhiki wake matukuini ma mamwicio uguo Ngai witu akurathime tugukwendera kihiko tugukwendera muturire wa gikeno muturire wa kirathimo na uiyuritwo ni njiarwa nyingi thiini wa ritwa ria Jesu Kristo. God bless you. We love you. We love you. My best lady, nashukuru sana kwa sababu ya kujitolea kwako. Umesimama nasi tangia tulipoanza hii safari na nashukuru sana. Ubarikiwe sana. Amen. Kwa majina ni Margaret Nyambura Oromnyak. Mimi ndiye msimamizi wake Grace na nashukuru Mungu kwa nafasi hii ambayo ametupa
Najua si kawaida, mambo yamekuwa mengi, lakini Mungu amekuwa pamoja nasi. Na kile ambacho ningetaka kumwambia Grace anapoanza ndoa, ya kwamba ndoa si nyepesi, lakini Mungu akiwa katikati kila kitu huwa inaenda kulingana na mapenzi yake. Kwa hivyo kile ningependa ni ya kwamba siache kuwa ya kwamba atakuwa katika nyumba yake Mungu, azidi kumtumainia katika ndoa yake. Kwa jiri wakati mambo huwa mengi, washauri huwa wengi, lakini wakati mwingi washauri hufanya ndoa zinavunjika. Kwa hivyo muaminie Mungu mambo yako, na kwa kila hali na kwa kila jambo atakuwa akikuja na anakupigania. Kwa hivyo usitumainie mtu, watu huja na huenda, lakini Mungu hatakuacha. Mimi nawaombea ndoa yenye baraka. Amen. Mungu awabariki na watoto, awabariki na mali, na awabariki na kile na ambacho mnatumai ya kwamba atawabariki, akaweza kuwatimizia mahitaji ya mioyo yenu. Amen. Na wakati atakapowabariki pia nanyi mwe baraka katika nyumba ya Mungu. Amen. Amen. Mm. Thank you. Nie hamarito makwa jita wa umwagi wa jaria. Na dimukenu muno muno ni uduwa mudhenya wa umudhi. Niki hikokia mwana wako wa nyedete Grace. Na ndiraho ya gai amutu ulie na dhayu. Kulea egu tura yekeno kimu ihulirire. Na gai ya amu umena iradhimo. Na dhudha. Nijue kwe madhina maigi manoka. Na kulea onaruoru igirua na shamani ya nadu. Noni ni dadhimite Grace. Tuwele hamwe na familia yako wa yeyothe. Na nitumu uhorete. Hatiri udu ono umwe. Ukoreto uigoro ide yako wa ungitwe kakigiria. Neme nye teni sira niroshia gai. Na niya higietie na kahegiti yokiria kia gire ide. Kugo nigenete kumadhi kinya iguru. Nidimu shoke ili ya gado. Na ga shoke ili ya. Alia othe tugu watani ide nao. Anyinyi na anene. Siana siya kwa. Atumia kwa dina wa igiguku, narata, nari odhemoki tena kanitha, gaya roma radhima. Dimukenu muno, nyoduwa mudhenya wa umuthi. Tunakungoja ni wewe,
ni wewe Bwana. Tende mbele za Mungu tumwambie ni asanti. Baba mwema na Mungu mwaminifu, tunakutukuza ni kwa sababu wewe ni mwema. Asanti ni kwa sababu ya neema yako nyingi. Asanti ni kwa sababu ya upendo wako mwingi. Hata huruma zako nyingi kuweza kutupa siku ya leo, tunasema ni asanti. Baba tunakushukuru ni kwa sababu umetenda maajabu. Umetupa neema ya kuweza kufika mahali tulipo. Umetupa uwezo wa kuweza kuona siku ya leo. Umetupanulia Mungu wa rehema mipaka yetu. Tumeona neema yako ikiwa juu sana kwa maisha yetu, ya kwamba tunapoangalia hali ya anga siku ya leo, tunasema ni asanti Baba wa milele. Tunapotazama hawa watu wote walio tayari kwenda kushuhudia ushindi wa vijana hawa, ninasema ni asanti Baba wa milele. Ninapotazama Baba matendo yako katika maisha yetu, tunakuhimidi, tunasema ni asanti, ya kwamba Baba wa rehema, hatuna jambo la kuwaepa. Dinge hota gotareria, dinge hota gotareria, neve kete magegania, dinge hota gotareria, neve kete magegania. Kete magegania, dinge hota gotareria, dinge hota gotareria, dinge hota gotareria, niwe kete magegania, dinge hota gotareria, niwe kete magegania. Hakika Mungu umefanya maajabu, hatuwezi tukaelezea mfalme. Kutawala anga ya siku ya leo ingiane na siku yetu mfalme, tunasema ni asanti, ni kwa sababu ni nguvu hatungekuwa nazo. Tunasema uinuliwe, kuona ya kwamba tuko na afya. Mungu, tuko na afya ya mwili, tunaenda kanisani kukuinua. Pokea sifa na utukufu, hata kuifanya hii siku ifike. Baba tunasema ni asanti, asanti kwa wote na ambao umeandaa ya kwamba siku ya leo watahusika, ili uweze kupokea sifa katika jina la Yesu. Tunasema ni asanti, ni kwa sababu ya magari na wale wote wamejitolea magari zao katika jina la Yesu. Tunasema ni asanti, ni kwa sababu ya chakula na ambacho kimetolewa, ni kwa sababu ya siku ya leo. Tunakushukuru mfalme, ni kwa sababu ya madhabahu na ambayo umetupa, ili mfalme wa rehema ndoa hii anzishwe kwa madhabahu. Katika jina la Yesu tunasema ni asante. Baba tunatubu dhambi, kama kuna neno tumenena, kwa shughuli zote, kama kuna wazo tuliwaza, kama kuna tendo lolote tulifanya, tukiandaa hizi shughuli, ikakuwa ni kando na mapenzi yako, tunaomba utusamehe katika jina la Yesu. Tusamehe Mungu wa rehema, ni kwa sababu wewe ni Mungu. Na Baba tuna ombi moja, ya kwamba kanisani tuvike utukufu wako katika jina la Yesu. Siku ya leo tunaomba ya kwamba wewe ndio utaonekana sana katika jina la Yesu. Tunakabidhi madhabahu yako mikononi mwako. Tunakabidhi hiyo compound yote mikononi mwako. Tunakabidhi hata wale wanasafiri mikononi mwako. Tunawazingira na damu ya Yesu katika jina la Yesu. Ni kweli wanasafiri na magari, lakini wewe una uwezo wa kutawala
watatawala safari, yes, katika jina la Yesu. Amen. Waongoze wafike salama, yes, ni kwa sababu wewe ni mwema. Tunamwombea hata mchungaji, yes, na ambaye atakuwa anashikanisha ndoa hii, yes, mpe neema nyingi, yes, mpe utukufu mwingi, yes, kuwa karibu na yeye zaidi, yes, ya kila mmoja na ambaye atakuwa kanisani. Amen. Katika jina la Yesu. Amen. Ni asanti Mungu wa milele, ni kwa sababu yote tunafanya, yes, ili upokee sifa. Amen. Baba, hata ni asanti ni kwa sababu ya boma hili. Asanti. Vile na ambavyo Baba umeona ni vizuri, yes, usifiwe kutoka kwa boma hili, yes, ya kwamba kijana wa hili boma mfalme apate ndoa kupitia madhabahu. Asanti sana mfalme. Asanti. Tunaamini ya kwamba, yes, hii ni mbegu amepanda, yes, na hata wenzake, yes, watakulia hii mbegu, yes, katika jina la Yesu. Amen. Kwa hivyo awaye yoyote aliye katika hii boma, yes, Mungu wa rehema, wacha akulie hii mbegu, yes, katika jina la Yesu. Amen. Ni asanti mfalme ni kwa sababu ya majirani. Asante. Na ambao uliwapa mfalme, yes, na wamekuwa baraka kwa hii familia, yes, wazidi kuwainua, yes, zidi kuwabariki, yes, na wakati watahitaji baraka kama hizi, yes, wacha uwatumie watu katika jina la Yesu. Amen. Uinuliwe na upewe sifa. Amen. Kile tunakuja kinyume nacho, mm, ni mipango yote ya yule muovu, yes, hatafanikiwa siku ya leo katika jina la Yesu. Tunakiri hivi, yes, ya kwamba sisi ni zaidi ya washindi, yes, na umeshatupatia ushindi. Amen. Kwa hivyo njia yoyote shetani anakuja kujaribu kutumia, yes, ili atufrustrate, yes, ameshindwa katika jina la Yesu. Ni asanti Mungu ni kwa sababu wewe ni mwema. Asante. Katika jina la Yesu nimeomba na kuamini. Amen. Amen. So now may the grace, and the love of God, and the Holy Spirit be with us now and forevermore. Amen. Amen. Kwaje utwira maritwa maku? Maritwa maku jitagwo Rusa Wangari wa Gatambia. Na ningenete muno ndo wa Mwathani ni tondu ni atwikite wega na ni atukinyukithitie. Kuma riria twatwarire Steve nyumba-inĩ ya Ngai, ni tuonete Ngai agĩtwarana nake, ni tuonete Ngai e mũrĩithi mwega na akamũkinyĩria nginya mũthenya wa ũmũthĩ. Nĩ ũndũ ũcio niĩ nĩ ngenete mũno, nĩ ndĩracokeria Ngai ngatho na ngakena nĩ tondũ wa arata na bamĩrĩ arĩa metĩkĩrĩte gũtũnyitĩrĩra na gũrũgama na ithuĩ nĩ getha tuone mũthenya wa Steve no wagĩrĩra. Nĩ ũndũ ũcio ngiuga Ngai wa muoyo amarathime na Ngai wa muoyo amekage maũndũ mega. Mũndũ angĩgakorwo na bata ta ithuĩ, Ngai akamũtũmanĩra toguo aratũtũmanĩire. Ũndũ ũcio ingĩ ingĩenda kuga nĩ kwĩra Steve rĩu nĩ auma kĩwango kĩa mwanake, nĩ atonya rĩu ũthuri-inĩ, na tondũ Ngai nĩ amũtanahĩra nĩ amũhe kĩndũ kĩa bata, amũhe mũtumia. Ũndũ ũcio niĩ no ngene mũno na njokerie Ngai ngatho na njĩre mwanake wakwa atũre anyitĩrĩire kuma rĩrĩa atonyire nyũmba ya Ngai ũguo athiĩte na mbere, athiĩ na mbere na kũnyitĩrĩra na anyitĩrĩre mũtumia wake, na ndakanariganĩrwo nĩ Ngai ũcio wamũkinyanĩria na ihinda rĩu, amũhe mũtumia, amũhe mũtumia mwega, na nĩ njũĩ nĩ mũtumia wa kĩrathimo. Nĩ ũndũ ũcio ingĩhoera mũtũrĩre wao, Ngai amarathime, Ngai amaramĩrie, Ngai amaramĩrie mĩhaka, Ngai atũre amagitĩrĩte we na bamĩrĩ yake, ĩyo Ngai ekũmũhe, atũre amagitĩrĩte, atũre amarĩithĩtie, na atũre Ngai wao, na matikanariganĩrwo nĩ harĩa Ngai amarutĩte na harĩa makinyĩtie, mathiĩ tu na mbere na kwenda Ngai, nĩ tondũ wona mathiĩ na mbere na kwenda Ngai, niĩ nĩ njũĩ Ngai nĩ ekũmekĩra maũndũ manene na amekĩre maũndũ mega. Nĩ ũndũ ũcio niĩ ingĩmawicĩra maũndũ mega na kĩhiko kĩega na kĩhiko kĩna kĩrathimo, kĩhiko gĩtongoretio nĩ Ngai, gĩtũre kĩirigĩirwo nĩ Ngai, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo ndahoya na ndacokia ngatho. Amen. Amen. Asante sana, tũkĩgĩa na ihinda rĩega. Marĩtwa maku? Marĩtwa makwa njĩtagwo James Gatambia wa Mbũgua, mũthuri mũrekee mĩhiano Mwathani. Nĩ andekeire na akĩhumba riri, wega wake nĩ ũnjiganĩte. Nĩ nduĩkĩte mũrũmĩrĩri wa kanitha, na wega wake na ũrĩa ahumbĩte riri, nĩ nyonete maũndũ make mega, nĩ nyonete ciĩko cia ũrĩa andirimithĩtie na ũrĩa andwarithĩtie nginya hau nginyĩte. Gĩkeno gĩakwa na mũtumia wakwa nĩ tuonete wega wake, nĩ tondũ wa ũguo atwĩkĩire. Nĩ ndĩracokia ngatho nĩ tondũ wa ciana ciakwa, ndĩna ciana ithano na ciana ũguo cirimithĩtie na ũrĩa cihete gĩtĩo, nĩ nyonete ũhoti wa Ngai
ni tondu ni kwendi ni fifa ya ngai ikoretwe hamwe nani ni tondu andu aciari aingi ni maririte ni undu wa ciana ni genete ni tondu wa mwanake oyi wakwa hau akinyite akaheritio ni akaende kugia muciwa wake akona ni agireire kwira aciari uguo arenda ni kwagireire de baba wao ni ahete gitio kiganu na ni nginya hau ni ndirona wega wake ni njagireire gukorwo ngimucokeria ngatho ngiuga ni getha tondu ni arenda kugia mucii wega wake no tugi wake noguo athiete na mbere nginya undu-ini wake wa ukuru wake agakorwo ari o uguo ni ndirona ni kwagireire maundu mothe maria ngai abangite ni gukwagirira ni tondu ngai uria wi muoyo noyo uhotaga maundu macio na ngai uria umuhotithitie nginya hau akinyite ni nyonete guo mwena-ini witu ni ndiracokia ngatho ni tondu wa mibango ino uria thiite ona ngikorwo ndi haraihu ndirari haraihu ni nyonete ngai e hamwe na ni tondu wa kwendeka fifa ya ngai ni nyonete i mwena-ini wakwa ni tondu gwitikirika ni andu uguo na andu magetikirika kunyitirira ni undu wa mibango ino ya mwanake wakwa ni nyonete ni kwagiriire ni nyonete ni uguo ngai ekite andu othe ni ndamacokeria ngatho o mundu o mundu urutite kiheo giake o mundu ura wirutiire nginya mwiri wake akahota gwitungumania akahota guthii na gwitungumania maundu-ini mothe na ni maria mangonie ni ndacokia ngatho ngai witu amarekere ameke wega ngai witu amahe iheo nyingi ona mici yao ituike ya kwagirira ni ndacokia ngatho ni ngwenda kwira mwanake uyu ni tondu ni akugia mucii wake agie na hinya agie na umiriru na afuate nginya ciakwa tondu ndari ona gitu tuhitanitie na nyina na mamu wao ndari ona tumenanite koguo ena ikinya angikinyukia ria kurumirira koguo mwanake ucio mwanake uyu wakwa ni ngukwira mwina mutumia waku ni tondu ni warikia kwigwatira muikarage na thayu njiaro cianyu tondu no iguka cikorwo ciina thayu o uguo neke turumirire thakame ya gaturume ni tondu uhonokio uria murahumbirwo nokio murokire king'ang'a-ini mwina utheri mukienda gwikirirwo wira na andu mekire wira ati inyue nimwenda kugia mucii hatari na kaundu ona karini ngai witu amurathime amwaramirie mihaka maundu manyu mothe mathiage wega ona mawira manyu tondu nimukwigwatira mawira ngai witu ni akuhokoragwa hamwe na inyui maundu mothe neke tuthie aciana ici cithiage na wega wa ngai maramirio mucii wao magiage na kuiguana magiage na kufuatirira maundu ma Kristo tondu ngai uria mehokete noyo ugakorwo nuo ugakorwo akimatirimithia hindi na mindi na tene na tene ndamahoera irathimo nyingi ndamahoera wega wake othe ona aria mamurumiriire neke makinyukithie nginyo iyo ni tondu matiagite undu mangiona thiini wa aciari kindu mangirumirira ndamahoera kuiguana na wega wa ngai umaigane ndahoya mugie na thayu inyuothe inyuothe na mukite
Inyothe mokumokumokwete ni tondu wa igongona riri. Ngai witu amurathime. Othe wirutire. Ngai witu amwaramiria mihaka. Thiini wa ritwa ria Jesu nidahoya na ndauga niagiriire ikiro-ini ciothe. Ndamuhoera thayu wa Ngai ugie hamwe na inyui. I love you, Lord. Oh, your mercy never fails me. And all my days I've been held in your hand. From the moment that I wake up until I lay my head, oh, I will sing of the goodness of God. I'm gonna say
odigo ko nyume sako na nae odigo ko odi odigo ko kwa nyina wa Wangare odigo ko nyina wa Wangare odigo ko ndoke ikore nae odigo ko odi odigo ko kwa nyina wa Wangare odigo ko kanyanya no mwene odigo ko nyokeririo Odigoko nganyaga wa mwanie Odigoko Odi Odigoko kwa nyina wa Wangare Odigoko netorekaneira Odigoko tugetumandukwe Odigoko Odi Odigoko kwa nyina wa Wangare Odigoko Karibu gotire Osereirwo niki Karibu gotire Uria twaririe Karibu gotire Irathimo nigiatene Karibu gotire Niguo Karibu gotire Kwa nyina wa Wangare Karibu gotire Niguo Karibu gotire Kwa nyina wa Wangare Karibu gotire Odi odigo ko Odigoko kwa nyina wa Wangare Odigoko masavide na mae Odigoko imete Dubai Odigoko Odigoko kwa nyina wa Wangare Odigoko Karibu gotire Savinere anene Karibu gotire Niandiendaga itheru Karibu gotire Ndaga kugitirwo Karibu gotire Haya Karibu gotire Kwa nyina wa Wangare Karibu gotire Haya Karibu gotire Kwa nyina wa Wangare
everything is you, Lord. Yeah. Everybody say, ngi ni tondu muthenya ni wakinya na githani ri akinya nigetha tuhote kwambiriria rugendo rwa guthiu hiki ngwenda kuga thengi ni tondu mathaa ni mega na tondu turi ahituke hanini ni mahinda ni tukugeria kuhiuhia njuge ni twacokia ngatho ni undu ngai ni atuhete riera riega na agacoka agatuhe muthenya mwega na ihinda riri ni turi na ngatho nyingi muno nä tondå wa ngai we mwenyewe nä tondå wa magä ko make ona inyuä mau maturi kå heotha cia rå gendo må gakinya nä kä rathimo na gå kora bamä rä na arata na kanitha tå mwetereire å ndå å cio no mwega å guo ihinda rä rä ĩitagå te mahinda ngwenda tå hoe nä getha twä re ngai nä wega na twahoya hatirä å ndå å ngä no gå thiä tå gå thiä tå igä rä te ngari nä getha tå honokie mahinda kaba tå kainä re må no na kå rä a ä ti wega no ningä tå tigå kiuma å guo no nginya tå ine nginya må hiki arä ingä ranga må hiki arä ingä ra ngari å guo thengiå må no aciari nä tondå wa kå harä rä ria hamwe na bamä rä nä å ndå wa kå harä rä ria maå ndå mothe wega nä twakena må no rekei tå cokerie ngai ngatho ithuä mwathani witå jesu kristo nä twagå tä a na twagå cokeria ngatho rå cinä rwa må thä nä wega mwathani nä tondå nä wakinyanä ria må thenya å yå wa kä hiko kä a wangarä mwathani nä twagå tä a baba na twakwä ra nä wega rå cinä rwa å må thä rä u baba cå thä rä ria nä twambä rä ria rå gendo kuma gå kå må ciä tå kä enda gå thiä itå ra rä a turi nä tondå wa igongona rä rä a å hiki nä twahoya tha cia rå gendo kå rä a guothe tå kå gerera ona twarathimithia ngari iria ciothe tå kå hå thä ra nä getha kwambä rä ria gatagatä na kä rä kä ro kä a rå gendo rwitå ngai witå tha ciaku itå ra nä hamwe na ithe nä twahoya ona itå ra rä u twerekeire mwathani tå gä kinya kuo maå ndå mothe makorwo maharä rä kä te wega na rä igongona rä rä nä twarä tä ria kä rathimo kuma kä ambä rä ria gatagatä na kä rä kä ro baba thä inä å wa rä twa rä a jesu nä wega nä tondå å hotani wa ciana citå mwathani nä wega ngai nä tondå wa kå marå ä rä ra nä wega ngai nä tondå wa kå mahitha igongona rä rä rå tuä ka injiri njega kå rä a nake na irä tu arä a me thutha wa mwathani nä getha nao meriräria å ndå å nä tondå wakuo na å nene waku na å rä a ngai wä kaga andå arä a makwä hokaga oyå gociothe na gä tä o mwathani thä inä wa rä twa rä a jesu gä tå rathime tå kä ambä rä ria mwathani rä twa rä rä a kå ra mårugå jesu kristo no kä o twahoya amen gatåma tå mwone ngai nä mwega gatåma tå mwone gä kä no ta gä kä wakä onire kå gäkäno ta gä kä wakä onire kå ngai nä mwega gatåma tå kä one ngai nä mwega gatåma tå kä one na ti tena wamä onire kå na ti tena wamä onire kå imä ta kå nene wamä onire kå ngai nä mwega gatåma tå mä one Mwega tu tayo wamwonire kũ gemet
te Mwamonire ko Ngai ni mwega Natuma tumuone Ngai ni mwega Natuma tumuone Nagikeno ta giki Mwakionire ko Gikeno ta giki Mwakionire ko Kimeta kunana Mwakionire ko Ngai ni mwega Natuma tumuone Ngai ni mwega Natuma tumuone Ngai ni mwega Natuma tumuone Nagikeno ta giki Mwakionire ko Keno ta giki Mwakionire ko Ngai ni mwega Natuma tumuone Ngai ni mwega Natuma tumuone Nebenya toyo Mwakionire ko Nebenya toyo Mwakionire ko Ngai ni mwega Natuma tumuone Ngai ni mwega Natuma tumuone Asharita ya Mwakionire ko Asharita ya Mwakionire ko Ngai ni mwega Thank you.
Tu vita Gesù.
train. Nobody can take your place. You are mine. I'm gonna be faithful, make your days wonderful. Honey, can I take you away? Find a way. You love me better than I love myself. I just want you to know you trust me better.
yako Bwana na arusi iwekewe na watu wote. Asante kwa sababu ni wewe ulianzisha ndoa katika shamba la Edeni. Na leo Mungu wa Israeli, sisi tumekuja na kukusanyika katika kanisa hili la Kenya Assemblies of God Turi kwa sababu ya wawili ambao wamependana. Na leo mfalme wa mbinguni tumewaleta mbele zako Mungu. Na kiapo cha kuishi maisha ya pamoja Mungu wetu. Kwa sababu ni wewe ulinena mtu atawacha mama yake na baba yake ili waje wawe kitu kimoja. Tutukuza jina lako kwa sababu leo Mungu yaenda kutendeka vile, in the mighty name of Jesus. Wote ambao wamekusanyika mahali hapa, Mungu wetu, tunatukuza jina lako. Makuhani, washirika pamoja na familia, tubariki jina lako takatifu. Asante kwa sababu umelete maharusi hawa ili Mungu wa Israeli wasimame mbele yako wakiri wewe ni Bwana katika jina la Yesu. Sasa tunapoanza ibada hii ya kuwashikanisha Bwana na ibada hii, Mungu wetu, tunaiweka wakfu mbele zako. Utubarikie Bwana, yote itakayotendeka kwenye madhabahu haya, Mungu wa Israeli, ikatendeka kwa uzuri na kwa sifa zako Bwana. Sasa tumejiachilia mikononi mwako, tukijua wewe ni Mungu wetu na wewe ni baba yetu, na unaenda kutubariki, unaenda kututenda mema. Na la Mwana na Roho Takatifu na zote tena. Ai, amwezi pigia Mungu makofi kama. Sasa kumwibia Mungu kwanza, si ndio? Si umbali huu ni Mungu ametuleta.
na kama sio Mungu hatungefika mahali ambapo tumefika, si ndio? Imekuwa muda mrefu kupanga mipango, imekuwa kipango siku inawekwa, na hatimaye Mungu ameifikisha, si ndio? Sasa watini tunikaribisha waimbaji wetu, praise the worship team, praise the worship team, kujeni, kujeni. Oh!
Yeah.
tunapokea utukufu. Tumekuona ukiwa mwema. Jina lako Jehova linuliwe. Jina lako Bwana linuliwe. Kwa majina naitwa Karanja Suleiman, nimekuwa Kristo ni Bwana. Mimi ni mshirika mzee katika kanisa hili. Nashukuru Mungu kwa sababu ya hiyo neema. Mimi nitakuwa nikiongoza katika ibada hii na Mungu wetu atatutenda mema. Bwana Yesu asifiwe. Saidi aliye karibu naye mwambie karibu sana. Karibu sana. Na mwambie usikuwe serious sana. Usiweke stone sana. Hii siku ya ngige na grace. Si ndio? Tufurahie, tusherekee kwa sababu ni kitu kizuri kinafanyika. Wageni wote karibuni sana. Mjihisi mko mahali panastahili. Tunawapenda sana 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 na tunapenda wageni. Tumewakaribisha sana sana sana. Kwa wakati huu kwa sababu ya masaa imetusonga sana, ningetaka kwanza tutoe sadaka zetu, tutoe dhabihu zetu kwa Mungu. Ningetaka tujiandae, tutoe dhabihu zetu kwa Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo na Mungu wetu na Mwokozi wetu katika jina la Kristo Yesu, twakuenzi, twakutukuza, twakuabudu. Yes. Maana pekee yako wewe ni Mungu. Amen. Pokea heshima zote, sifa zote na utukufu. Amen. Watoto wako Bwana tumeamini na tumeliamini neno lako. Amen. Ya kwamba imependeza tunapokuwa mbele zako kutolea dhabihu za mali zetu. Amen. Na watoto wako tumerudi mifuko yetu, tumeleta dhabihu zetu, jina lako twalitukuza. Sadaka hizi walizozileta watoto wako Bwana naziweka wakfu, nazibariki na kuzitakaza kwako zikuridhie utukufu kwa jina la Yesu. Kila mkono ulionyoshwa Bwana ninawaombea. Baba Bwana ukawabariki wakitoka, ukawabariki wakiingia. Kabariki na mashambani, kabariki na mijini katika jina la Kristo. Jina lako libarikiwe, jina lako litukuzwe. Naomba tukiamini umesikia kwa jina la Kristo Yesu, tumeomba na kuamini. Amen, amen, amen. Tupige Mungu wetu makofi mazuri. Sasa tumetolea Mungu wetu. Na tumebarikiwa. Ambia jirani yako tumebarikiwa. Ningeomba wenyeji wa kanisa hili letu, wale ambao wameketi, tuko na wachungaji wetu ambao wako hapa, na ningependa tujue hawa wale wachungaji ambao wamechuka wamekuja katika hii sherehe, ndio ndio ya wachungaji ambao wametutembelea leo, kwa sababu tukisema nikufanye introduction ya nyinyi wote situtalala hapa. Sisi ni wengi sana, hatuwezi maliza. Sasa kwa sababu kuna hiyo part introduction, nimeangalia nimeona wale watu ambao ni wepesi sana kufanya introduction ya watunga, ili tujue ile mafuta ambayo imetembea katika kanisa hili letu. Kwa hivyo ningemkaribisha mchungaji wa Shosho akuje akaribishe wachungaji hao wengine wote. Karibu sana. Bwana asifiwe. Niinulie mkono jioni hii ya leo. Naitwa Gikonyo wa Shosho wa Gikonyo, na hubiri na kanisa la KEG sehemu za Krefoi na Kamolo. Kwa hivyo mimi bado ni mwenyeji. Asante. Kazi yangu nimepewa kazi kubwa sana ya kuweza kuwajulisha wachungaji ambao tuko nao hapa siku ya leo. Ningeomba wachungaji ambao wa KEG waweze kusimama. Kama wewe si wa KEG, simama tu. Asante. Ujieni tumutaje majina na mahali ambapo unahudumu. Asante. Wapigieni makofi wa kuhisi hao. Ni upendo ambao ni mkubwa sana ambao wameufanya. Jina tu na mahali unahudumu. Bwana Yesu asifiwe.
majina yangu ni mshukaji John Mwangi na Yesu ni Bwana na Mwokozi wa maisha yangu na hudumu na kanisa la AIC mahali ambapo kunaitwa Bistam. Majina yangu naitwa Kawe, nina hudumu na Redemption Uchorue. Bwana Yesu asifiwe. Nami naitwa Reverend Moses Gigi Mwirore na mimi ni jirani hapa kwa hii kanisa na pia nahubiri katika kanisa la Tare Revival Churches International hapa Tunda. Mbarikiwe na Yesu. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Ainuliwe Mwokozi. Mimi ni Reverend Henry Mwaniki wa Ngugi, ni mchungaji wa New Life Revival Fellowship pale Moro Town, na naomba dakika moja tu niseme jambo. Bwana asifiwe. Na jambo ambalo nataka kusema ni ya kwamba si leo ni siku ya furaha. Mimi pia niko na furaha sana. Furaha kwa sababu ya mambo mengi. Mchungaji Maiba anajua ya kwamba kuna historia katika kanisa hili na ile historia ikiandikwa siwezi kosa mahali. Bwana Yesu asifiwe. Nilianzisha kanisa hili mwaka wa 1990 na nikahudumu hapa miaka 16. Miaka hiyo 16 ndiyo nikapokea Ngigi nikamweka wakfu. Huyo ni ndiye dai wa kumia. Bwana asifiwe. Eka na karuke yake ndiye dai upya. Ninapokuwa dina nikelo kigini na furaha nyingi kwa sababu ya kuona ya kwamba mtoto ambaye nilipokea nikiletewa na wazazi wake. Baba Bogwa na mama Bogwa amkatizile na hata sasa kwa sababu chini ya Baiba bado tuko nao. Bwana asifiwe sana. Kwa hivyo nina furaha kubwa kuona ya kwamba huyu kijana ambaye tulimpokea kwa Bwana amefika sehemu hii ya kuoa. Jina la Bwana lisifiwe. Grace ni marafiki zangu wa miaka mingi sana na pia nyakati zile ingawa mzee Jaria alikuwa upande wa moto lakini mama Wanjiru alikuwa chini yangu halafu akaenda chini ya Kibenge na tunajuana sana miaka mingi familia hii. Hata nimewahi kutembea kwao Kanyiriri kule na ikawa kuna ibada kule. Kwa hivyo nina furaha kubwa kwa sababu ya hawa wapendwa. Imalizie. Binti yangu wa kwanza, Pires, mimi ndiye baba Pires. Pires alifanya harusi hapa lakini tulifanyia tour club. Kwa sababu by then nilikuwa nimenunua kiwanja karibu na AIC kaplot kadogo ka 40 by 80 atungefanyia pale. Kwa hivyo tukafanyia tour club. Ninamshukuru Bwana aliyenipa maono ya kununua kiwanja kubwa. Kwa sababu leo tunafanyia katika kiwanja kikubwa na hata nilishukuru nilipoona kaa inasema ya kwamba reception itakuwa ni hapo kwa sababu kiwanja ni kubwa. Bwana asifiwe sana. Kwa hivyo kwa mengi sana na hayo ambayo Mungu ametusaidia kuleta injili hii mpaka mahali hapa, moyo wangu una furaha nyingi. Mwana ni ya Roho Mtakatifu. Mwana ni ya Roho Mtakatifu. Tukate Maiba na tukate Yode. Hii kazi ambayo tumeijiwa, ukiona ya kwamba kazi ulianzisha inaendelea usiwe na kinyongo, mshukuru Bwana. Haleluya. Kwa sababu hata mahali nimeendelea kule mbele, Bwana ameenda pamoja nami kwa sababu ya kufurahia ile kazi. Na ingawa kulikuja Farao ambaye hakumjua hakumjua Joseph, Bwana asifiwe. Mahali tumeenda kumekuwa pia ni Canaan. New Life tunaendelea vizuri sana. Kwa hivyo tutumikie Bwana bila kinyongo na malipo ni mbinguni. May God bless you. Amen. Tupigie mchungaji makofi mazuri. Jitikiria tu na ukoroti wira wako. Kwa introduction hiyo nomo jitikiria tu hanini. Kama shikarije na ikeno kingi mono. That one of the youth ambao nilihudumia nyakati zile ni Assistant Bishop Nyahururu District na yuko hapa. Hey. Mkulio sio niage melio, niage melio. Weka maua, weka green, weka blue, weka white, achia. Asante ndugu yetu Mwaniki kwa ushuhuda ambao ni mzuri na ubali huo jameni umelileta kanisa hili. Sisi ni washuhuda kwa yale ambao umeyafanya na hata wakati ambapo ndugu yetu pia amekuja naye ameendelea kuliinua. Si ni baba ambaye ni mzuri.
Eh, lakini mumekiamuliza alienda revival ili akatoka KEG. Hiyo hamukumuuliza, utamuuliza baadaye. Ndio. Tunasikia anasema kuna farao. Utamuuliza ni gani huyo. Asante. Ubarikiwe sana ndugu yetu. Bwana akubariki na akutende mema. Wachungaji wetu wa KEG, wale ambao si mapresbita, naona mapresbita wetu hapo hapa pamoja na viongozi. Wachungaji wengine tusimame wote. Wakuwa wajahururu. Huyo nimesikia ana historia pia kidogo. Kwa hivyo wachungaji wetu, kwa kuwa Maiba tu, Maiba Keti, hao wengine, njoni tu tupe jina lako, mahali ambapo umetoka, tutashukuru. Asante. Atukuzwe Bwana. Halo. Naitwa Pastor Nasho Mwaikwa. Naubiri na Kenya Assemblies pale Kilamboko. Na huyo mwenye amekaa pale, hiyo ni my dad, spiritual dad. Na ndiye amenifikisha hapa. Bwana asifiwe. Pasa jasa nganga, kaya jiki buri charo kwa wapesa. Bwana asifiwe. Naitwa mchungaji Peter Mwologu. Nimeokoka Yesu ni Bwana. Bwana asifiwe. Na ubuni na kanina na kaya jiki moto. Bwana asifiwe. Nashukuru Mungu sababu mwenye msichana nilikuwa na yeye mwana yuni. Nilikuwa na yeye yuni. Nikafanya harusi. Bwana asifiwe. Sasa hata kama ni kulikuwa na yeye yuni, tena ni familia yetu. Bwana akubariki. Madani ya Roshi. Alije tawo mjua hapa hapa. Todoni kwa jwa shushu. Yesu akupe. Na ujege na kanisa wa Eho Podu. Oh, kuka pita. Nimo kui. Nimo ifafa yitoto wa kilo. Nimo ui. Ni Pastor Maiba. Haya mwadu. Mwana tuwe. Naito Adashi. Mimi ni matunda hapa. Na naudumu na KEG. Bwana asifiwe. Amen. Majina naitwa Pastor Wandaka, ninahudumu katika kijiji la Kitele. Kanisa la KEG. Tukuzwe Bwana. Ikiwa hapa niko kwa kubwa yangu. Tubarikiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Msalimiane ni kwa sababu ya Bwana. Nimeokoka naitwa Jeremiah. Nahubiri kanisa la Kenya Assembly upande wa Mkamaura. Bwana wa mbinguni wabariki. Bwana asifiwe. Niko Wanjala wa KEG Londiani. Na hapa ni nyumbani sababu nimetoa mke hapa miaka 20 iliyopita. Pastor Moneki alinitunza vizuri. Na ndipo alikuwa na baba. Na mara tafadhali simama uone na baba yako. Bwana asifiwe sana. Majina ni Pastor John Kamau. Na hudumu na kanisa la KEG ambayo linaitwa Masi chini ya mchungaji ama Reverend John Jao, na pia Mama Grace ndiye mama roho wa kanisa lao. Ndiyo wachungaji hao makombe. Hebu wachungaji wale wamezaliwa na Maiba hapa, nimesikia kama kuna wapo. Hebu asimame. Wanaweza wasialeta mmoja wa mmoja ule wote. Pigieni Maiba makombo. Asante. Mungu yetu umefanya kazi mzuri. Bwana wa mbinguni akubariki. Ulipomwatia kanisa na yeye hakukaa. Amezaa wachungaji na umefanya kazi ambayo ni nzuri. Ametujengea kanisa. Asante ndugu yetu. Mungu akubariki na hata leo tuko hapa kwa ajili yako. Uriai Maiba uhiriki. Yes, sasa nataka tuna viongozi wetu ambao pia wako na sisi ma presbyters. Kika KEG tuna ngazi mbalimbali na hawa pia ni viongozi wetu. Na tuna secretary wetu wa jimbo, tuna presbyter wetu wa maeneo haya ambaye Maiba yuko chini yake kutoka Molo. Ningependa niwape nafasi hiyo waweze kutusalimia. Asante, karibu presbyter. Karibuni tu. Bwana asifiwe. Tusalimia neni hewani. Na shukuru kwa majina naitwa mchungaji Joshua Kemani. Na hata mimi kwa historia sijaachwa, maana nimetoka hapa juzi. Silikuwa mianzili, tulikuwa tukihudumu hapa.
na niko na mke siyawevu hivyo. Bwana awabariki. Nafurahia sana kuwa hapa. Mungu awatende mema. Kanisa la Kristo, Bwana asifiwe. Tukusalimiane kwa upendo wa Yesu. Ninaitwa Jenga, nimetoka upande wa kule juu na hudumu na kanisa la Kayore KAG. Ninafurahi sana kuwa hapa kwa sababu dada yetu alinialika pale kwa kiungano nikuje nisherekee na pia nikumbuke kuna mahali tumeitwa. Si Bwana atukuzwe. Tunangojea harusi kama hii ya mwanakondoo na naamini tutashinda kama vile ndugu na dada yetu wameshinda. God bless you. Amen. Tugeni mapresbita wetu makofi. Asante. Tunaye sekretari wetu wa jimbo letu la Kericho, pia ni heshima kubwa kuwa naye hapa. Wacha tusalimie. Asante. Asante ndugu Mekonyo. Bwana asifiwe. Aweka sura ya harusi jamani. Mungu awabariki sana. Kwa muda wa mwezi mmoja bado nitahudumu kama sekretari. Bwana wetu asifiwe. Haleluya. Hawageleka hii. Mungu wetu wabariki wachungaji hawa. Awabariki sana. Na wapendwa, mmejenga kanisa letu. Na uko wayo kinyo kani leno. Wewe ni next pastor. Pastor Raku Durama Ipa. Mwena dado, kwa hitu wa mura. Niko na mke wangu, asimame tu. Susan, awabariki sana. Wacha tu nichukue nafasi hiyo kwa sababu mafuta ya Gekonyo haijatosha kukaribisha assistant bishop. Bwana wetu asifiwe. Yangu inakaribia hapo. Simpige makofi ya kitaifa. Bwana Yesu asifiwe. Asante sana kwa heshima hiyo. Aniyeto yungo hauhagi hakitukie kekai. Kujina yangu naituwa Reverend Mwangi, nimeokoka, Yesu ni Bwana. Historia yangu ni ndefu, nilitoka hapa. Kanisa la Tuli lilipofunguliwa mwaka wa 91, nikampokea Yesu, 91. Kwetu kulikuwa Nyahururu, halafu nikarudi kwetu Nyahururu. Kwa hivyo mimi nilizaliwa hapa. Baba yangu, hata kama alienda New Life, sisi tuko na New Life in Christ, hata tukiwa KAG, baba yangu ni Reverend Mwaniki. Mimi na muheshimu sana. Mimi ni assistant bishop upande wa Nyahururu district. Bishop wangu anaitwa Bishop Simon Kiero. Tunafanya kazi pamoja naye, na pia katika ndoa hii na harusi hii nina furaha kubwa sana kwa sababu huyu msichana ambaye anaolewa siku ya leo ni my first cousin. Hiyo ni kazi ni wangu kabisa. Mama yake ni dada ya mama yangu. Wewe ni hii dada ya kwao. Na nekuwa shaka imono. Yuge congratulations hiyo hiki ni yoyo. Wala niye kwa shaka itoro ni na mamiwi toko uko. Yuge tekeria tu mamiwi. Wea sister mbisho turu nage ni toka wani. Nesete na kwa. Mamiwi kwa kwa wewe kwa hivu kwa hale hale. Kwa hivu. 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 Kwa hivu.